Mtazamaji, licha ya kwamba kuna shule mbalimbali humu nchini, shule ya Cardinal Otunga High School ambayo ni Mosocho imeweza kufanya vema zaidi katika mtihani wa kitaifa ambao umetolewa leo hii na waziri yule wa elimu Ezekiel Machogu. Ilikuwa imewasajili wanafunzi 330 waliokalia mtihani huo na wote wameweza kujiunga na chuo kikuu na wameweza kupata alama ya B- and above. Wanafunzi ama watiniwa waliopata alama ya A walikuwa 28, A- walikuwa 201, B+ walikuwa 97, alafu B+ walikuwa 3, alafu B- alikuwa ni mwanafunzi mmoja. C+ hakuna, C+ hakuna, ni sufuri, C- ni sufuri, D+ ni sufuri, D+ ni sufuri, D- paka kule, alafu minimasi yao ilikuwa ni 10.76. Nadhani kwamba hii ndio shule ambayo imefanya vizuri zaidi, na kongole sana kwa kutia bidii. Kwa hivyo wanafunzi wa mwisho akona B- na ni mmoja. Kiukweli acha nikae kwenye mpini hafi injaa, na kila ambacho alichopanda basi imeweza kuvuna.